Niko katika taarifa iliyogonga vichwa vya habari na mitandaoni hapo jana kwamba polisi wanawazuilia raia wanne wa Uchina kufuatia kanda video iliyoonyesha mmoja wao akimtandika kinyama mfanyikazi mmoja mkenya kwenye hoteli moja hapa jijini Nairobi. Na mbali na haya, baadhi ya wafanyikazi waliozungumza na wanahabari wetu sasa wanasema kwamba hii si mara ya kwanza kwa hili kutokea, kwani wafanyikazi wengi wanaohudumu kwenye hoteli hiyo ya kichina hudhulumiwa. Na Mandro Kero anaarifu zaidi, huku wanaharakati wakifanya maandamano hii leo. Ilikuwa Jumanne ya tarehe 28 Januari mwaka huu, tarehe ambayo Simon Oseko, mhudumu wa hoteli hii ya kichina ya Jazo, hawezi kuisahau maishani mwake. Kulingana naye, anakumbuka vyema namna alivyodhulumiwa na mpishi mkuu wa hoteli hii akijulikana kama Jefa. Ilifikia siku moja ambayo nilichelewa, mchina akasema it's either niingie kazi ama nivutwe, but the consequence was angenichapa ndio niingie kazi. So mimi nikatii amri yake kwa sababu sikuwa na kazi na sikuwa ready to lose kazi, nikatii amri yake. Akanichapa waya mbili, two strokes of wires, then akaniambia you go and work. Tulifanikiwa kusema na wafanyikazi wa hoteli hiyo ambao waliweka bayana kwamba vitendo kama hivi vimeendelea kwa muda. Victor Kagai ni mmoja wa wafanyikazi na ambaye alifanikiwa kuchukua video hii akiwa mafichoni. Every restaurant mimi najua nishaiona, Wachina huwa na harass wa Kenya. Hawezi kuchukulia mambo rahisi. Wanaharakati wanaotetea maslahi ya wafanyikazi humu nchini wakiwa wengi wa ghadhabu walijitokeza kuandamana, huku wakilaani kitendo hicho, wakitaka uchunguzi kufanywa halahala na kutaka biashara za wahusika kufungwa. Tumechoka na tumekataa dhuluma kwa hii kanti. Haiwezi kuendelea dhuluma. Tunasema sisi as workers we must be free. Workers must be free. And we want the CS Interior to revoke all the work permits, yes, of all the Chinese who are working here. Yeah. We are very very sorry to our brothers and sisters who are working here, yes, who may have to lose their jobs. Yeah. Kwa sasa raia wanne wa hoteli hiyo wanazuiliwa. Miongoni mwao ni Deng Highland aliyekuwa kwenye video hiyo akimtandika Oseko, wakitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Aidha, Wakenya wanane wanaohudumu kwenye mkawa huo walifikishwa kituo cha polisi cha Kilimani kwa ushahidi. Wanasema wema ukitoroka, ubaya uingia dirishani. Sasa wanaharakati hawa wakisema kuwa wanachohitaji ni haki, na ili hizi dhuluma zifike kikomo ni kusitisha biashara kama hizi, wakioji kwamba uenda kisikisa cha kwanza kufanyika. Andrew Kero, runinga ya Citizen, Kileleshwa, Nairobi.